Polisi mjini Kisii wanamzuilia mhubiri anayedaiwa kumuua mkewe na kisha kuipeleka maiti katika makafani ya Christa Marian Catholic Mission mjini humo, akidai kuwa mkewe alifariki baada ya kunywa sumu. Kwa mujibu wa polisi, mshukiwa Joel Mogaka mwenye umri wa miaka 40 alimuua mkewe Irene Nyakwara jana kwa kumdunga kisu katika kijiji cha Omosasa Boma Choge Borabu. Kulingana na majirani, mhubiri huyo aliyetengwa kutoka kanisa la SDA kwa madai ya kupenda anasa alikuwa akiishi maisha ya siri yaliyojaa ugomvi na mkewe. Huyu mama fira tulisikia eti huyu mama amenyongwa. Sisi tumekuja kutulia. Sasa atuchui ni nini mbaya yeye na bwana yake. Sasa huyu mama ameacha watoto wawili wadogo. Alimdunga visu na kumuua, alafu akamchukua moja alimwenyewe. Sio alikuwa na confidence gani? Baadaye akarudi akachichukua kwa police station.